Karibu sana mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa channel yako pendwa kabisa ya Rados Online TV, kwani ndio kituo pekee ambacho kinakuletea taarifa za kimichezo, za kiburudani ambazo zinagonga mwamba katika kila kona ya dunia. Zote tunakuletea kupitia Rados Online TV. Kitu ambacho unatupaswa kufanya basi ni kubonyeza maneno mekundu yanasomeka subscribe chini ya video yako, kisha kutan on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tunavoziachia kupitia channel ya kupendwa ya Rados Online TV, kwa habari za michezo, magoli, highlights pamoja na clip mbalimbali zinazohusiana na michezo.